Karibu katika kipindi cha Yesu Yuhai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza shukrani. Katika somo hili tunajinyenyekeza mbele za Mungu ili atuumbie moyo wa kushukuru kwa matendo yake mema na makuu aliyotutendea tangu tulipoanza mwaka huu Januari, na hata hivi tuko Novemba na neema yake bado iko pamoja nasi. Na kama nilivyokueleza wiki iliyopita kwamba wiki moja kabla ya tarehe moja ya mwezi wa 12 nitakutumia muongozo wa maombi unaotuelekeza kumshukuru Mungu mara tatu kwa siku. Kutakuwa na hoja ambazo zitakupelekea kutamka mambo mema na baraka kwa ajili ya mwaka ujao, lakini kutakuwa na hoja za kushukuru kwa mwaka tunaoumaliza, lakini pia kwa mwaka ambao tutaupokea kwa neema kutoka kwa Bwana. Ni tumaini letu ya kwamba Mungu anakutunza salama na neema yake imekufunika. Wiki hii tunaangalia kutumia mwili wako kama sehemu ya shukrani kwa Bwana. Siku ya jana tulimuona mkoma mmoja yule Msamaria namna alivyokuja kuanguka kifudifudi na kupaza sauti yake akimtukuza na kumshukuru Mungu. Leo tutasoma kutoka katika Warumi sura ya 12 aya ya kwanza na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii kubwa. Asante kwa ajili ya ndugu huyo ambaye anatenga muda wake kusoma, kufuatilia vipindi hivi na kuvisikiliza. Neema yako iwe juu yake, utukufu wako na nguvu yako vimfunike, ili Bwana moyo wake ukaumbike kukushukuru wewe. Tunakushukuru pia kwa ajili ya kidato cha 4 ambao wanaendelea na mitihani. Neema yako iwe juu yao, ukawafunike, ukawavuvie Roho wako Mtakatifu waweze kufanya mitihani yao kwa ushindi mkubwa, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekwambia ya kwamba nitakusomea kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza. Tunaandikiwa maneno haya: basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Ndio ibada yenu yenye maana. Paulo anapoandikia Warumi anawasihi, akiwaandikia kuambia kwamba waitoe miili yao iwe dhabihu iliyo hai. Jana nilisema mara nyingi tunakumbuka kutoa fedha, lakini miili yetu hatujaitoa kwa Bwana. Tumeitoa kwenye madhabahu nyingine na tumikia mambo mengine. Wengine wameitoa miili yao itumikie zinaa, wengine wameitoa miili yao itumikie ulevi wa namna mbalimbali, wengine wameitoa miili yao itumikie mambo mengi yenye kuharibu na kupoteza. Lakini mimi na wewe tufungue mioyo yetu iwe tayari kutoa mwili kwa ajili ya kazi ya Bwana. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu iliyo hai ni sisi kujitoa wenyewe, kumshukuru Mungu kwa kujitoa sisi wenyewe kutumika katika kazi yake. Kila eneo ulilopo, hakikisha umeutoa mwili wako utumike katika kazi ya Kristo. Yawezekana ni manager mahali, yawezekana umepewa kazi ya kuwa director, yawezekana umepewa kazi ya kusimamia, yawezekana umepewa kazi ya kuwa kibarua. Popote pale ulipo, hakikisha umeutoa mwili wako kwa ajili ya Kristo. Usiruhusu mwili wako ukatumika kwa dhambi. Moja kati ya shukrani kubwa unaweza kumpa Mungu ni kuutoa mwili wako utumike kwa ajili ya kazi yake. Kuutoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu. Usitumikie dhambi hata kidogo. Usiutoe mwili wako shetani akaufaidi. Mungu ndiye aliyofinyanga na anakusudi nao. Ana kazi anataka kufanya na huo mwili aliutengeneza kwa ajili yake. Kwa hiyo nikusii sana ndugu yangu, usiache mwili wako ukatumika kwenye dhambi. Lakini kwa kumshukuru yeye kwa matendo yake mema kwenye maisha yako, utoe mwili wako utumikie kusudi takatifu la Mungu. Utumikie mapenzi matakatifu ya Mungu siku zote. Usije ukathubutu hata kidogo kuruhusu mwili ambao Mungu amekupa na neema nyingi ambazo amekukirimia, wewe ukageuka ukautoa mwili wako kutumikia mambo yaliyo manyonge, mambo yaliyo madhaifu, mambo ya dhambi. Fungua mwili wako, kubali kumtumikia Mungu kwa mwili wako. Kila ulichoumbwa nacho katika mwili kitumike kwa ajili ya kazi njema na mapenzi mema ya Bwana. Mahali unapoweza kushiriki kazi kanisani, kazi
kujenga ufalme wa Mungu, tumika hapo. Hakikisha unajitoa kwa ajili ya hilo. Usikimbilie kwenda kwenye madhabahu za giza na kujitoa mwili wako huko. Wengine wamekwenda mbali hata kuikata kata miili yao kwa ajili ya kutoa sadaka kwenye madhabahu za shetani. Wewe uelekeze mwili wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Zilizo njema uzifanye kwa bidii ili neema ya Mungu idhihirike na kuonekana kwako. Usikubali kabisa mwili wako ukainama kwa ajili ya dhambi, ukatumika kwa ajili ya dhambi, ukaaibishwa kwenye dhambi. Lakini mwili wako utumike kama chombo kitakatifu na kiteule kwa ajili ya kutunza nguvu za Mungu huko ndani na kuleta mabadiliko katika jamii ambayo inatuzunguka. Hakikisha ya kwamba wewe unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatoa dhabihu hii iliyo hai. Nasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Tunaleta fedha, tunaleta mali tulizonazo, lakini kuna dhabihu hai hatupaswi kuiacha katika maisha. Tujitoe wenyewe, tujitoe wenyewe kumtumikia Mungu kikamilifu, kumtumikia Mungu pasipo wa wala dhambi. Tuikatae dhambi, miili yetu isiwe chombo cha utumishi kwenye madhabahu za giza kwa kuitumikia dhambi, bali tuwe chombo kitakatifu kimfaacho Bwana kwa kila kazi iliyo njema. Tujitenge na kila uovu, tukatae kila dhambi ili tumfae Mungu kwa kazi njema, ili tumfae Mungu kwa kila tendo jema ambalo amelifunika kwenye maisha yetu. Nami kwa dakika hizi ninatamani kuomba pamoja nawe ili neema ya Mungu ikufunike. Uwe tayari kutoa mwili wako, kukataa dhambi na kushikamana na Mungu. Utoe mwili wako kwa sehemu ya shukrani, kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu ambao tunaumaliza. Yako mambo mengi unaweza kutenda kwenye ufalme wake. Ziko kazi nyingi unaweza kushiriki kwenye ufalme wake. Unaweza kutoa mwili kwa kuelekeza kwenye maombi, kuwaombea watu wengi wa namna mbalimbali. Unaweza kutoa mwili kwa kushiriki kufanya kazi zinazoujenga ufalme, ili neema ya Bwana ipate kudhihirika kwa watu wengi. Na tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako. Nasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo unatupa. Asante kwa kutufundisha mambo haya. Asante kwa kuwa unatuonyesha ya kwamba miili yetu ni dhabihu iliyo hai. Tunajinyekesha mbele zako. Ndugu huyu anayesikiliza, Bwana, neema yako iwe juu yake. Msaidie kwamba mwili wake usitumike kwenye madhabahu nyingine zozote. Msaidie kwamba mwili wake usije ukatumikia dhambi kwa namna yoyote, bali Bwana akawe ni mtumishi wako kwa mwili wake, akawe ni mtumishi wako kwa akili yake, kwa mawazo yake, kwa nia yake, na kwa roho yake, na kwa moyo wake. Ee Mungu, viungo vyote ulivyomuumbia, umeviumba kama hekalu lako takatifu. Msaidie ajitoe kuwa hekalu lililo safi. Msaidie ajitoe kuwa hekalu lifaalo kwa ajili ya makazi ya roho wako mtakatifu. Umemtendea mambo mengi tangu Januari hata leo hivi. Umemvika, umemtunza kwa chakula, umemtunza kwa mafuta, umemtunza kwa neema na baraka. Hatua zake zimekuwa salama. Mahali alipopatwa na shida, Bwana, ulikuja ukamtoa katika shida hiyo. Na wingi wa neema yako hujapunguka katika malango ya nyumba yake, katika maisha yake. Wewe Bwana umemtetea na kumsimamia. Nami asubuhi ninaomba, ee Bwana, kwa wingi wa neema yako kamsaidie aweze kutoa mwili wake uwe dhabihu iliyo hai mbele zako, maana hiyo ndio ibada yenye kupendeza ikufaayo sana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamkabidhi mikononi mwako, ee Bwana. Uipokee sadaka ya mwili wake anayotoa kwa ajili ya ufalme wake, ufalme wako. Nawe Bwana ukampe neema ya kutumika kama chombo kitakatifu. Asimame kulitetea shauli lako, asimame kuyatetea na kuyatenda mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akutunze, Mungu akubariki.